Hello, hello, wasani wote wa Masailand. This is your director, Kiari the director. Nimekudirectia ngoma kali sana, nimekudirectia video ya Selempo x Ramsey. Inaitwa Enashe, Enashe. Tuko hapa, tuna shoot ingine ya Selempo. Kaumonoli, elewole mwani, nimeginyo siadi. Kaumonoli, nadiris. Kitu safi, kitu noma bro. Ngoja next to your screen. Remember to subscribe. Yo. Na ulike, share bro. Kabisa. Very good video, very good audio by Shama Records. Pia nimekudirectia wasani wengine kama Esther. Nimekudirectia Susan Nashipai. Pia nimefanyia video mzee wetu, mzee ambaye tunaheshimu sana, the late Olepakuo, ngoma yake ya Osim, Osim. So, mimi ndo nilifanya hiyo video, na kama umechoka na video ambazo hazina quality, video ambazo ni expensive, hapo chini kuna namba ya simu ambayo umekuwa ukiona na ni 0708127508. Narudia tena, 0708127508. Piga simu tuongeleshane, nikufanyie video na quality poa na affordable price.